umeshikiria sisi viongozi, umeshikiria kanisa vizuri, and as you retire, sisi tutakuombea mema. Na tuseme, hata kama una retire, sio kuchoka, umefanya nini? Umechoka. Si unakuja sasa hapa day ingine. Kwa day ingine, nafikiria tukienda hapo mbele, ukikaa karibu na mkae mkiongea mzuri na our deputy hapa, najua hapo mbele maneno inaweza pia kuwa mzuri. Kwa sababu sikunakuaga na boards, sikunakuaga na vitu zinakuaga huko. So mtu anakaaga mzuri ndio na wewe unaenda unaingia mahali, unaendelea kutupikia Mungu hata hiyo pande. So mimi nimefurahi. Ya mwisho, Your Excellency, tulisema siasa ya madharau, siasa ya kukosania heshima, siasa ya intimidation, siasa ya abduction. Tulifanya campaign tukisema it will be a thing of the past. Abduction bado zinaendelea. Intimidation bado zinaendelea. Even I stand here, kama vile nasimama hapa mbele yenu, simu yangu na ya mheshimiwa Gakuya haijawahi rudishwa. DCI wameikaria and they are not using. Kuweka tu hapo watutishe. Court order tumepata waturudishie simu. Wamekataa kuheshimu court order. Wakati ile serikali ingine, wewe na your boss mlikuwa mnasema court order itakuwa kitu itakuwa inaheshimiwa. Tumekaa tu tunaangalia. Ati court order zinapeanwa, sasa hakuna mtu anaheshimu. Tunaangalia tu. Your Excellency, sio kukosa heshima, nimesikia bishop amesema, si ametuhubiria akasema hata kama mtu kadogo kanaweza kuwa na ka advice kadogo na kazuri. Yeah. So hiyo maneno ya kukosa kuheshimu court order, abduction na intimidation, lazima tumalize. Lazima tumalize. Kama hazitaisha, watu walitoka kwa serikali polepole, ila wakati ingine. Hata saa hii, naona tu hiyo mtindo ikienda. Naona tu hiyo ikienda. Because mimi I don't believe ati hii serikali ndio nilichagua. Ati mimi inaninyang'anya simu. Naenda nashukua court order. Wanirudishie simu wanakataa. Hiyo department ya DCI, kuna department iko hapo. Director of Operation. Your Excellency, that department needs, they need to behave. Kama haitaangaliwa, huyo mwenye amesimamia Director of Operation. Director of Operation anafaa aangaliwe na ajue kazi yake ni gani. Maneno ya intimidation. Your Excellency, juzi tulipata miri mingi hapa. Umesikia familia na imekuwa kwa gazeti. Ati familia wanakuwa intimidated. Baka wanahama Nairobi. Mtu mtoto yake amekufa. Ametupwa kwa dump site. Anatafuta mwili wafanye DNA. Wajue kama mtoto ni wao. Tena diyo hii DCI ina intimidate. Ati familia inapotea. Hawataki sasa kufuata mwili yao. What is this? Arusi tulikubali. Na mkakuja, mkapata bibi wa pili. Na sisi tukakubali. Wakati mmepata bibi ya pili, sisi tumekubali. Na tumesema maisha ifanye nini? Iendelee. Lakini haiwezi kuwa ati tunaleta bibi wa pili ndio tufukuze mama yetu. Haiwezi kuwa tunaleta bibi ya pili ndio tukosee mama yetu heshima. Haiwezekani. Ama inawezekana? Inawezekana? Haiwezekani. So nataka niseme hivi. Nataka niseme to the president. Kimani Ichung'wah ni wewe ulimchagua kama majority leader. Sio sisi tulichagua Kimani Ichung'wah. Mimi ni mbunge na sio mimi nilichagua Kimani Ichung'wah akuwe majority leader kwa bunge.
Na wakati umemweka hapo, ulimweka akue leader of government business. I need to understand and people want to understand whether the government business ni kuzunguka hii Kenya akitusi deputy president. Whether that is the government business that he was appointed to lead. So, Mr. President, your attack dog is on loose. And it should be tamed. Tuseme, I'm even feeling ashamed. Ati kusimama bele, ati mimi ni mbunge, my leader of majority. Ati ni yeye sasa, watoto wote, wanaogea maneno yake vile anajua matusi. Which hii serikali ni gani? Your Excellency, kama hatutabadilisha hii mienendo, kama hatutabadilisha, hata hiyo serikali ingine, ilianza tu hivyo. Sisi wanasiasa tunaonekana tunasahau wigi haraka haraka. Sisi maneno yetu kusahau ni haraka haraka. Ilianza tu hivyo, na tukiabua tuende sawa tu. Tutakubali. So, najua nimetumia masaa mingi. Nianze na mama yetu ya Laikipia. Ukuje nikupee dakika mbili, usalimie wananchi. Tupigie Kate Waruguru makofi. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, the Area MP, Major Don, leaders present here, Right Reverend Joel Waweru, our Diocesan Bishop, Upper Nairobi, Reverend Peterson Kitaka, the host Vicar, Upper ACK Church Kayore, retired Right Reverend Dr. Ruben Ketite, Bishop ambaye ametuhubiria siku ya leo, nachukua nafasi kusalimia pia kama na Mothers Union, mabibi na mabwana, hamjambo. Gaine mwega, na hedi siothe. Nitatumia dakika zangu mbili vizuri, na nitauliza kama media team wanaweza tuprojectia Matthew chapter 18 verses 21, kwa sababu Bishop aliyetoka kule Malindi, ametuhubiria vizuri. Na nikasikia nikana kwamba Yesu angerudi leo tumwambie Deputy President Rigathi aingie kwa hiyo boat tu, hata akiingia miguu ingie ndani ya maji, Yesu tu aseme neno moja, alafu sasa aanze kukaa juu ya maji, alafu kisha aendelee kutembea, si namna hiyo? So Major Don, wewe ni mrefu kidogo kuniliko. Yeah, so and Peter came to Jesus and ask, Lord, how many times shall I forgive my brother and sister who sinned against me? Jesus answered, and Jesus answered, I tell you, not seven times, but 77 times. Keep going. Therefore, the kingdom of heaven is like a king who wanted to settle accounts with his servants. Keep going. And as he began the settlement, a man who owed him 10,000 bags of gold. Nataka uadaline. 10,000 bags of gold. Keep going. Since he was not able to pay, the master ordered that he and his wife and all that he had be sold to repay the debt. Keep going. At this, the servant fell on his knees before him. Be patient with me, he begged, and I will pay back everything. Keep going. The servant master took pity on him and canceled the debt and let him go. I want you to go to verses 31.